sana mtu anaoleta mizaha kwenye mambo ya msingi. Nilitamani nimsikie Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu nini hiyo hoja. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya sikuweza kufuata, sikujua. Lakini kwa natamani niweze kujua ili niweze kuzungumza, kwa sababu nachelea kuzungumza chochote. Lakini kiukweli kuna baadhi ya watu wanaleta masahara kwenye mambo ya msingi. Na nitahadharishe tu hata sisi mashabiki. Kuna wakati mwingine tunaweza kwenye mambo ya msingi hatui serious. Tunakuwa serious na vitu vingine vya kawaida. Sisemi kwamba jambo alilozungumza mheshimiwa mbunge kwamba ni la nani, ni la masiara, hapana, ni jambo la serious. Lakini hebu niambie, unaenda kuombea wakati gani? Yeye angestick kwenye eneo moja. Usiende kumuomba bwana ndugu mtangazaji Saidi, mimi Mr. Mwandike, kwamba mimi kwa sababu ulimpa yule airtime ya masaa mawili basi na mimi unipe. Yaani nakuwa siombe, nakuwa nakulazimisha wewe ufanye ninavyotaka mimi. Kitu ambacho kimaadili si njema sana kwa kiongozi wako mkubwa, kumwambia kwa sababu fulani alipewa na fulani na mimi wewe ufanye kitu unipe na mimi. Sidhani kama Afrika sidhani kama imekaa njema sana. Kwa hiyo kama ni nzuri. Kwa hiyo hakustahili kama wale wanatakiwa waende katika utaratibu ambao unatakiwa. Kwa sababu umeshajua yule pale ni Yanga, kwa hiyo unaona mchomekee kwa staili hiyo. Ni wakati gani Yanga waliomba na wakapewa? Na leo wewe unakuja kuleta, unataka kujenga Jangwani, pa uende kujenge wapi? Upande wa Muhimbili kule? Kwa mujibu wa kile ambacho umekieleza kwamba na wao walikuwa wanafanya mazoezi pale. Wao walikuwa wanafanya kwenye uwanja wetu sisi. Kwa nini walikuwa kwao? Walikuwa wanafanya kwenye eneo letu sisi. Kwenye kiwanja cha Yanga. Yaani kwa mfano mimi nimekuja kupanga kwako. Wewe ukaenda kumpa mwanao nyumba na mimi nianza kudai nyumba kati mimi sio mrithi pale. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba tujipambanue tunapowasilisha maombi yetu. Na hadhira imeona kwamba mbunge ameomba na yeye kuna kupewa au asipewe. Na sisi hitaji la uwanja lilikuwa ni kubwa, kipindi kile kubwa kuliko. Viongozi wakatuahidi kweli, Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa akaenda akatupa eneo. Sio dhambi mimi kumpa mtoto yatima kitu. Sio dhambi. Sababu mimi ndo naye amua kwamba nimpe nani nimnyime nani. Kwa nini hawakuomba wakati ule Makonda ametoa nani? Ametoa kiwanja kwa Yanga. Si kwa sababu walishapewa tayari na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya. Walipewa kule Bunju, si ndio? Akawachangia na vipande 30 sio vya hela. Si ndio kachangia fedha kwa ajili ya kununua eneo. Sasa kwa hiyo wao wana tamaa. Walipewa eneo Bunju. Wakajenga, wanasema wana uwanja wao Bunju. Inakuwaje tena kwa sababu umesikia tumepewa sisi eneo huku na wenyewe wanataka tena na huku nako tena? Lakini si hata Yanga alipewa eneo, amepewa eneo Kigamboni na amepewa eneo Jangwani. Ni dhambi sisi kupewa eneo? Mmepewa na wao sio wanataka wapewe. Ni kosa sisi kupewa eneo? Sio kosa, na wao ndio wanahitaji kuomba hilo eneo kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi pale. Wafuate taratibu watapewa. Ndio wameomba. Wafuate taratibu watapewa. Lakini sio hivyo unaenda na payuka kule ovyo hadharani, unaona naongea tu huko. Hata kama mimi nilikuwa nasema natamani nisikie Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu nini. Hakujibu mpaka leo. Hajajibu. Akae kimya hivyo hivyo. Kwa sababu unaweza kaenda kwa mtu kuomba kitu. Umekosa maarifa tu, pengine ungepewa. Lakini kwa sababu ya kukosa maarifa unakwenda kwenye hadhira kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi pale na sisi tupewe uwanja. Kwani lazima? Lakini kwa mujibu wa taarifa si mara ya kwanza wao kuomba eneo pale. Wapi? Jangwani pale. Sasa Jangwani ndio tuko wao wanajiita wana Msimbazi. Unaona bwana, sisi tuko Jangwani. Jangwani ndio pale kwetu. Sawa Pale si ni nyumbani kwetu, ni pa kwetu, tumeongezewa eneo. Basi tuende Kariakoo pale, waende wakaongezewa eneo lao Kariakoo pale. Wakaombe Kariakoo pale watapewa. Si eneo lao. Lile eneo ni la kwao. Na kama viongozi, basi waende wafanye utaratibu waongezewe eneo pale Kariakoo.
Lakini na wao sio walikuwa wanafanya mazoezi pale? Naam. Lakini na wao sio walikuwa wanafanya mazoezi pale? Kufanya mazoezi ndio na haki miliki. Yaani umepanga nyumba unataka kujimilikishe na upewe hati miliki kwa nyumba ya watu. Ulikuwa unafanya mazoezi kwenye uwanja wa nani? Si wa serikali? Wa Young Africans. Si ndio? Ilikuwa serikali. Nadhani sio eneo la Yanga. Ule uwanja bwana ni wa Kaunda mzee. Ule uwanja wa kwetu tulipewa uwanja wa kwetu toka long time ago. Uwanjani nyinyi si uliishia pale kwenye nani lile kwenye mfereji pale? Kwenye mfereji gani? Si pale eneo kabla nyongeza. Tumeongezewa kwa sababu tulikuwa nacho. Wao walikuwa nacho cha kwao. Lakini sawa mazoezi walikuwa wanafanya sehemu nyingine tofauti na nyinyi. Basi haya msubiri mheshimiwa waziri aweze kuwapa eneo Jangwani hapo hapo. Tusubiri mheshimiwa waziri atawapa. Kwa sababu ulikuwa unafanya maeneo fulani mazoezi. Sisi tulikuwa tuna mji wetu pale, tulikuwa tunafanya mazoezi pale. Tumeongezewa eneo. Tumeomba. Wao wakazane waombe la kwao. Wapewe. Tuondoe mwendo kasi ile wanaojenga kuanzia Magomeni Mapipa kule waje huko. Wajenge na uwanja wao pale. Wana haki ya kupewa. Lakini je, umewasilishaje hoja yako? Maana sasa wao wanafanya nimekuwa kama deni. Yaani wanadai, sio kwamba wanaomba. Kiuhalisia ni kwamba pale wao wanadai, sio kwamba wanaomba. Kwa hiyo wanachekesha. Kwa lengo la kuomba, basi wangeweza kufikiriwa wakapewa, lakini wanaenda kudai. Wanashinikiza tupewe. Tulifanyaga mazoezi hapa. Kwa nani? Kwa naamini kwamba hoja yao haina mashiko. Haina mashiko kabisa. Ningekuwa mimi ningeitia kapuni pale pale. Tumana nilikuwa nachelea kusema sijajua mheshimiwa waziri mkuu alizungumza nini? Alijibu nini? Alijibu vipi hiyo hoja? Kwa sababu hiyo imeenda kama kwa dhana ya kishabiki. Na yule mtu yupo kazini seriously. Wananiletea utani kwenye mambo ya msingi. Kwa sababu unafanya mazoezi kwa kupewa uwanja hapo. Kwa hiyo anatakiwa kuomba radhi. Kabisa tena hasa Baraka aombe radhi kabisa muombe mheshimiwa. Tena aombe na Watanzania wote. Na wana Simba pia. Kama walikuwa wanafanya mazoezi pale wakapewa eneo Bunju. Na eneo walichagua wenyewe. Haya. Wanakuja kugundua step wakati mziki umeisha, sio? Kwa hiyo kuna nyinyi mna furaha. Yes. Sisi tunafurahi kwa sababu tumepata eneo na soon tutaanza kujenga uwanja wetu pale kwa mujibu wa rais wangu, Engineer Felix Saidi. Juzi alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari hapo. Akasema taratibu zote, michakato wote unaendelea. Sasa tunakwenda mwishoni. Subiri tu soon shughuli inaanza pale. Sasa hicho kitu ndio ambacho kimewashtua wao. Kwa hiyo sasa wameondoka kwa Mwanengo, wameleta hoja ya kutaka uwanja kwa sababu alifanyaga mazoezi pale. Kwa hiyo roho inawauma. Inawauma wao, sio sisi. Wao inawauma. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.